العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمنا ماني تميوك محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه تمومب الله سبحانه وتعالى أتسالي شيء من بيته أتسميه ماذا بزيته atuhurumie hapa duniani na pia kesho akhira. Maashara al-muslimin, tukiendelea na darsa yetu ya sira ya mtume sallallahu alayhi wa sallam, tulikomea katika darsa iliyopita, tuliwahi kuzungumzia juu ya watu ambao walipata kumwendea mtume sallallahu alayhi wa sallam na kujaribu kufahamiana naye ili aweze kuacha da'wa. Kwa sababu Quraysh waliona ya kwamba tumejaribu kuwatesa, tumejaribu kuwapiga, tumejaribu kuwaua, tumeshindwa. Na watu wanazidi kuingia katika Uislamu. Mpaka hivi sasa imefika kiwango, wanaweza kuswali kwa uwazi bila kuficha. Na kabla hapo walikuwa kijificha. Hali kama hii ikapelekea Umar bin Khattab radhiallahu anhu kusilimu pamoja na Hamza. Waislamu wakapata izza na nusra. Walipokuwa wakipata izza na nusra wakawa ni wenye kuswali dhahir bila kujificha mbele ya Kaaba kama alivyotueleza Abdullah ibn Mas'ud na tulizungumzia kwa undani katika darasa iliyopita. Kadhalika baada watu kusilimu Utbah ibn Rabi'a kadhalika na Al-Walid ibn Al-Mughira walijaribu kumwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakajaribu kufahamiana naye. Utbah ibn Rabi'a alimpatia ofa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia tutakupatia ufalme tutakupatia uongozi lakini wachana na hii mambo ya kulingania watu kwa tauhid na wachana na mambo ya da'wa. Mtume sallallahu akakataa. Sasa pale tulipofikia wakawa ni wao wanapinga Qur'ani wakawa ni wenye kutia aibu Qur'ani. Sasa wakaja na mbinu nyingine. Quraysh wakakuja na mbinu nyingine. Sasa mbinu waliokuja naye mpya sasa ni kumchallenge Mtume sallallahu alayhi wasallam moja kwa moja. Walianza kumweleza shida zao. Kama alivyotueleza Ibn Hisham katika kitabu chake cha Sira, asema Ibn Hisham viongozi wa Quraysh walimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipoona ya kwamba hawawezi kumzuia afanye da'wa wakaonelea ya kwamba watakuwa ni wenye kumpatia challenges. Wakasema, fa innaka kad alimta annahu leisa minan nasi ahadun adhyaku baladan wala aqalla maan wala ashadda isha minna. Sasa wakaamua kumweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam shida ya Makka. Akaambia wewe wasema ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na wewe waona sisi tuliokuwa katika Makka utaona kwamba Maka ni mji wa majabali, mountains nyingi, na wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wakaenda Hajj na Umra wanajua Maka vile ilivyokuwa na jabali. Na wale ambao hawajaenda Mwenyezi Mungu atujalie tupate kwenda inshallah. Kadhalika wakasema Maka ni mji ambao hakuna maji, maji ni kidogo. Wakasema na hakuna watu ambao wanadhiki katika maisha kama sisi. Kwa hivyo kama wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu basi tunataka utufanyie mambo kadhaa. Jambo la kwanza tunataka uzungumze na Mwenyezi Mungu hizi jabali aziondoe. Kisha wakasema na tunataka umwambie Mwenyezi Mungu ardhi iwe flat. Kadhalika ikiwa wewe kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu basi mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupate maji na mito, rivers, kama vile watu wa Sham na al-Iraq wanavyopata mito. Si Mwenyezi Mungu ameumba Sham, ameumba Iraq, na yeye ndo ameumba Makka na amekutuma wewe, mwambie hapa pia tutataka tutengeneze river. Wanamchallenge Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwa wale ambao wanaojua walichagua Sham na Iraq kuwa ni mfano kwa sababu kuna river moja ndefu kabisa duniani inajulikana kama Euphrates inayopita katika Turki, Syria na pia inapita katika Iraq. It's almost 2000 kilometers hiyo river mto. Akasema na Mwenyezi Mungu atufanyie tupate kuwa na mto
au mito, rivers. Kadhalika, ikiwa wataka tukuamini, sisi tumekueleza shida yetu. Sisi ardhi hii ni ardhi ya ukame na njaa. Kwa hivyo, wataka tukuamini, mwambie Mwenyezi Mungu atoe hizi majabali. Wataka tuamini, mwambie Allah tufanyie ardhi ya Makka kuwa flat. Wataka tuamini, mwambie Allah tuletee rivers katika Makka. Na wataka tuamini, wataka kama tukuamini, mwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala akufufulie wazee wetu ambao waliokufa. Hasatan mzee mmoja anayejulikana kama Qusay ibn Kilab. Huu ni katika wazee wetu alikuwa akijulikana ni mtu ambaye alikuwa hajui kusema uongo. Sasa ukimfufua Qusay ibn Kilab tutamuuliza, huyu ni mtume? Akisema naam tutakubali, akikataa hatukubali. Challenge walimpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu akamwambia, ma bihadha bu'ithtu ilaikum, mimi sikuletwa hapa duniani kuja kuwatengenezea jabali na mito na kuwafufua wazee. That's not my job. Innama ji'tukum min Allahi bima ba'athani bihi, mimi nimekuja kutoka Mwenyezi Mungu na ujumbe na message. Hiyo ndo kazi yangu. Waqad ballaghtukum ma arsaltu bihi ilaikum, na yale ambaye Mwenyezi Mungu alionipatia ujumbe nimewafikishia. Fa in taqbaluhu fa huwa hadhukum fi dunya wal akhirah, ikiwa hii message kutoka Mwenyezi Mungu na Qur'ani mtaikubali, basi ndo mtapata maisha mazuri duniani na akhirah. Wa in tarudduhu alayya, ikiwa mtanirudishia mkakata, asbiru li amri Allahi ta'ala, yale Allah aliyoandika mimi nitakuwa na subra, kwa sababu sina nguvu ya kuongoza, ni Allah pekee yake anaweza kuongoza. Hatta yahkum Allahu baini wa bainakum, mpaka Mwenyezi Mungu atakapotuhukumu baina sisi, kwa sababu mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nimetumilizwa na Qur'ani, nimewaletea, nimewafikishia ujumbe. Mimi kazi yangu si kutoa majabali na kupasua mito. That's not my job. Na hapa kuna tambihi muhimu. Angalia Mtume sasa sallam asema, fa in taqbalu, mukikubali dini ya Mwenyezi Mungu na mafundisho yake, fa huwa hadhukum fi dunya wal akhirah, basi mjue ya kwamba ndo nasibu yenu, ndo mutapata maisha ya dunia na akhirah. Maashara al-muslimin, nataka tusimame hapa kidogo. Watu wengine hufikiria kwamba dini imekuja kututia dhiki, Qur'an imekuja kutuletea taabu. Mwenyezi Mungu hajashukisha Qur'ani kututesa. Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa. Mwenyezi Mungu hapa, Mwenyezi Mungu asema Taha, Mwenyezi Mungu ndio ajua maana yake. Ma anzalna, hatujashukisha hii Qur'an juu yako ili mupate mateso. Dini imekuja kutupatia raha duniani. Raha inayopatikana ndani ya moyo. Tukimwamini Mwenyezi Mungu na tukufanya amali mema, Allah ametuahidi tutapata saada. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Mwenyezi Mungu asema, yeyote ambaye atakayeamini katika wanaume na katika wanawake, yeyote ambaye atakayefanya amali mema katika wanaume na wanawake na wakaamini, Allah sema falanuhyi, lam huitwa lam alqasam, Mwenyezi Mungu hapa, ay wallahi nitapatia maisha mazuri. Sasa dini hii kama alivyosema Mtume sasa alimwambia Quraysh, mkikubali basi mtapata khairi duniani na khairi akhirah. Na ikiwa sisi tutaona kwamba raha yetu na nusra yetu na furaha yetu na nguvu yetu tutapata kwa njia nyingine kando na dini ya Allah, basi hatujafahamu vile Mwenyezi Mungu alivyosema. Mwenyezi Mungu asema, wala yansuranna Allahu man yansuru, yoyote atakayemnusuru Mwenyezi Mungu, Allah atamnusuru. Mwenyezi Mungu asema, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu ssalihati
la yastakhlifannahum fil ard. Mwenyezi Mungu asema nimewaahidi wale ambao walioamini kati yenu wakafanya amali mema watapata umakinifu katika ardhi hii. Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum. Enyi mlioamini, mukisimama na yale ambayo Mwenyezi Mungu anayotaka, anayoyataka, mukasimama na mafundisho yake, mukanusuru dini yake, na nyinyi Mwenyezi Mungu atawanusuru. Na masahaba walifahamu vizuri. Wale ambao hawakukubali walipata hasara dunia na akhira, khasiru fi dunia wal akhira. Na wale ambao walikubali dini ya Mwenyezi Mungu walipata khairi duniani na akhira. Mpaka ikawa hawakutaka kuacha dini yao kwa sababu wajua tukiacha dini tutapoteza dunia na akhira. Kama ilivyokuwa hali ya Amir al-Mu'minin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wasema, nahnu qaumun a'azzana Allah bil-Islam famahma abtaghayna al-izzata min dunihi adhallana Allah. Asema Umar radhiyallahu anhu alipokuwa Amir al-Mu'minin, yeye ndo akawa ni khalifa wa Uislamu, alipopata nusra akawa Baitul Maqdis imeingia chini ya uongozi wa Uislamu, akawa yuko juu ya kipandio yuingia Baitul Maqdis, akawa yuko yeye na mfanyikazi wake. Sasa walikuwa na kipandio kimoja peke yake, mara yupanda yeye, mara yupanda mfanyikazi wake. Walipokaribia Baitul Maqdis, ikawa sasa imefika time ya yule mfanyikazi wake. Yule mfanyikazi wake akasema, madamu wewe ni kiongozi, wacha mimi niendelee kutembea. Akamwambia, la, wewe rudi hapa. Kisha akamwambia maneno haya, nahnu qaumun, sisi tulikuwa ni watu, hatukuwa ni watu wa maana, lakini tulipokubali Uislamu, a'azzana Allahu bil-Islam, hii hadhi na cheo na nusra na khairi ya dunia kabla al-akhira, yote sisi Waarabu tumepata kupitia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamwambia, famahma abtaghayna al-izzata min duni, na ikiwa sisi tutataka nusra na tutataka izza kwa njia nyingine kando na dini ya Allah, adhallana Allah, Allah atatudhalilisha. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tushikamane na dini yake. Ahibati fillah, Mtume SAW akawaambia maneno haya, fa in taqbaluhu fa huwa hadhukum fi dunya wal akhirah wa in tarudduhu alayya asbiru li amri llahi ta'ala hatta yahkuma Allahu bayni wa baynakum. Mukikubali ni khairi kwa dunia yenu na akhira yenu, kwa sababu mumemkubali Allah, mumekubali mafundisho yake, mutafaulu dunia na akhira. Mumekataa, mimi siwezi kuwalazimisha. La ikraha fi din, lasta alayhim bimusaytir wama alayka illa albalagh. Mimi have done my job, na nitasubiri siku ambayo Allah atatuhukumu. Walipoona kwamba kuleta majabali na kufanya hivi na vile amewajibu hivyo, basi wakaambia, sasa wachana na sisi, wacha Mwenyezi Mungu akusaidie wewe. Kivipi akusaidie? Akaambia, fakhudh li nafsik, hata usitusaidie sisi, we don't want hata mtusaidie. Sasa mwambie Mwenyezi Mungu akusaidie wewe. Kwa nini Mwenyezi Mungu anisaidie? Mwambie akusaidie, sal rabbaka yab'atha ma'aka malakan, mwambie Mwenyezi Mungu ili sisi tukukubali, mwambie ashukishe malaika akusaidie katika hii kazi, tuone malaika kwa macho yetu. Kisha mwambie Mwenyezi Mungu akujalie uwe na mabustani, wasalhu falyaj'al laka jinanan wa qusuran wa kunuzan min adh-dhahab wal fidda. Wewe mwambie Mwenyezi Mungu akusaidie wewe mwanzo, akujalie uwe na mabustani, akujalie uwe na majumba makubwa makubwa, akujalie uwe katika hazina yako, uwe upate hazina kubwa ile kuwa na dhahabu na fidha, gold and silver, ili wewe Muhammad ujisaidie mwenyewe. Madamu umekataa, mwambie Mwenyezi Mungu akusaidie mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu fa innaka taqumu bil aswaqi kama taqum, sisi tukuona wewe
unatembea soko kama sisi watafuta riziki, mtume gani huu mwenye kutafuta riziki? Wakamwambia, wataltamisu almaasha kama naltamis, tuona watafuta maisha na riziki kama sisi. Sasa ili sisi tujue kwamba wewe ni mtume Mwenyezi Mungu, usiingie soko na sisi. Weka, mwambie Mwenyezi Mungu akuletee dhahabu na fedha na kila kitu, tutakubali. Mwambie Allah akupatie. Mtume sallam akamwambia, ma ana bifa'il, mimi siwezi kumuuliza Mwenyezi Mungu hilo. Wa ma ana billadhi yas'alu rabbahu hadha, na mimi si yule ambaye nitakayemuomba Mwenyezi Mungu anishukishie dhahabu na fedha. Nitaingia sokoni kama nyinyi, nitafute riziki kama nyinyi. Kisha, wa ma bu'ithtu ilaykum bihadha, mimi sijatumwa kwenu kuwa mfalme, kuwa na hazina na mali. Hiyo si kazi yangu. Kazi yangu mimi, walakin Allah ba'athani bashiran wa nadhira, Mwenyezi Mungu amenituma kwenu. Aliponitumiliza kwenu Mwenyezi Mungu, kazi yangu ni kuwapatia bishara na kuwaonya. Kuwapatia bishara ya kwamba mkimwamini Mwenyezi Mungu na kufanya amali mema mtaingia janna. Na nimetumwa kuwaonya ya kwamba mkimkufuru Mwenyezi Mungu na mkamuasi mtaingia motoni. That is my job. Inna arsalnaka bilhaqi bashiran wa nadhira. Mwenyezi Mungu asema katika suratul Ahzab, sisi tumekutuma wewe kwa haki kwamba wewe utakuwa ni wenye kutoa bishara na kuwakanya watu. That's my job. Wala sitamuuliza Mwenyezi Mungu anipatie hazina ya dhahabu na fedha, sitamuuliza Mwenyezi Mungu. Fa intaqbalu ma ji'tukum bihi fa huwa hadhukum fi dunya wal akhirah. Mkukubali basi ndo fungu yenu, fungu lenu katika dunia na akhirah. Wa intaruduhu, na mkinikataa, basi mimi nitakuwa na subra mpaka Mwenyezi Mungu atuhukumu baina yetu. Allah atatuhukumu. Maashara al-muslimin, angalia hawa Quraysh stages waliokuja nao. Kwanza walimchallenge Mtume sallam, wakaambia sisi tuna shida Makka, tusaidie. Kisha wakasema kama huwezi kutusaidia basi jisaidie wewe mwenyewe. Sasa wakakuja stage ya tatu. Asema Mwenyezi Mungu amekutuma kuja kutukanya ili adhabu yake isitufikie. Asema basi wacha Mwenyezi Mungu ashukishe adhabu yake. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Qalu fa asqit samaa alayna kisafa kama za'amta anna rabbaka in sha'a fa'al fa inna la nu'minu laka illa an taf'al. Akaambia wewe hutaki kutusaidia kututengenezea Makka, hutaki kujusaidia mwenyewe, wewe muongo. Hiyo adhabu mwambie Mwenyezi Mungu atushukishie mbingu ituangukie ili tujue wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallam akamwambia dhalika ila Allah, hii ni Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuamua. Inshaa an yaf'alahu bikum fa'al, Mwenyezi Mungu akitaka kushukisha adhabu atafanya hivyo. Ahibati fillah, baadaye wakamwambia sisi tumesikia kwamba wewe kuna mchawi, a'udhu billah, kuna mchawi wa kufundisha haya Qur'ani anajulikana kama Ar-Rahman. Na Ar-Rahman ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema hadha rajulun bil yamama, kuna mtu yuko katika mji wa Yamama, yuqalu lahu Ar-Rahman, yeye ndo mwenye kukufundisha. Tushajua siri yako, kwa hivyo hatukukubali. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaangalia, wakasema hatukuamini mpaka mimi sisi tufe ama wewe ufe, lakini hatutakuingiana wala hatutaingiliana wala kusaidiana wala kukubaliana. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika hadhi hiyo, it was too much for him. Amezungumza nao, amewalingania, amewatakia khairi, lakini palipofika mpaka wanasema Mwenyezi Mungu atushukishie adhabu, mtume akaona hapa wataendelea watazungumza mabaya zaidi. Tusa sala makainuka akaenda zake. Then katika kile kikao kulikuwa na mmoja katika familia yake. Mtume sala alikuwa na shangazi
Edo. Huyu shangazi au aunt ni dadake baba yake, ajulikana kama Atika binti Abdul Muttalib. Sasa Atika binti Abdul Muttalib aliolewa na Abi Umayma al-Makhzumi. Sasa akaza mtoto yetu Abdullah. So Abdullah ibn Abi Umayya al-Makhzumi atakuwa ni nani wake mtume sallallahu alayhi wasallam? Cousins atakuwa binam. Kwa sababu gani? Mamake Abdullah na babake Rasulullah ni mandugu. Kwa hivyo ni mtoto wa shangazi na mjomba. Alipoona kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam ameinuka, naye pia akamfuata. Akaanza kuzungumza na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia, watu wako wamejaribu kukufanya wewe ufahamu, lakini naona hutaki kufahamu. Akamwambia, ya Muhammad, arada alayka qaumaka ma aradhu, arada alayka qaumuka ma aradhu, wamekupatia offers na maombi, falam taqbalhu minhum, wewe hukukubali. Thumma saaluka li anfusihim umuran liya'rifu biha manzilataka min Allah falam taf'al, kisha wakakuuliza vitu wafanyie wao kwa maslaha yao, majabali yaondoke, wapate mito, ardhi iwe ni flat, huku wafanyia. Wakaona, thumma saaluka an ta'khudha li nafsika ma ya'rifuna bihi fadlaka alayhim, kisha wakakwambia, basi kama hutaki kutufanya sisi chochote, mwambie Allah kufanyie wewe offers, pia hilo hukukubali. Kisha wakakwambia, thumma saaluka an tuajjila lahum ba'dha ma tukhawifuhum bihi min al'adhab, wakakwambia wewe wasema adhabu adhabu, mwambie Mwenyezi Mungu alete hizo adhabu, wal iyadhu billah, na hilo pia hukulifanya. Akamwambia, madamu ni hivyo, na mimi pia sikuamini, sikuamini wala sikukubali. Sasa imagine, Mtume sallam amezungumza nao, ametoka, amekuja mtu mmoja, labda wasema labda huyu ana huruma na Mtume sallam, atamtuliza, lakini huyu pia amekuja kumdunga kisu katika moyo wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudi ili hali ana huzuni hali ya juu. Kwa nini? Kwa sababu watu wake wamekataa kuamini, na ukafiri wao imefika mahali ambapo wanasema, mwambie Mwenyezi Mungu atushukishie adhabu. Ahibati fillah, hali hii ikaleta huzuni, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka. Akamwambia, basi tuko na ombi moja, mwambie Mwenyezi Mungu washukishe malaika kusaidie, tuona wapata taabu peke yako, wanamfanyia istihza ya Rasul sallallahu alayhi. Mtume sallallahu hakuambia kitu, lakini haya maswali yao yote waliouliza, Mwenyezi Mungu amejibu katika Qur'ani na tutakuja kuona. Kando na hayo, kwa nini Mwenyezi Mungu hakukubali maombi yao? Na kwa nini Mtume sallallahu hakuwaomba, hakumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, watu wa Maka wanataka mito, wanataka ondoshee jilbali, kwa nini Rasulullah hakusema hivyo? Why? Na kama wangefanya hivyo wangeamini. Tutakuja tutaona sababu na hikma iko wapi. Walipokuwa ni wenye kuuliza malaika, Mwenyezi Mungu asema, waqalu laula unzila alayhi malak, Mwenyezi Mungu asema, watu wa Makka wanasema, lau huyu Muhammad angepata malaika ashukishiwe naye. Mwenyezi Mungu asema, walau anzalna malakan laqudhiya al-amru thumma la yunzarun, ikiwa Mwenyezi Mungu angekubali angemshukisha malaika, kisha malaika, kwa sababu ni wao ndio wameomba, sio malaika angeshukishwa kisha wangekataa, ingekuwa sasa hawa wamekwisha. Mwenyezi Mungu akaacha. Wakasema, tuondoshee majibali haya, wakakataa. Wakasema, kwa nini huyu mtume yakula,
Kwa nini watembea suku kama sisi? Mwenyezi Mungu amejibu katika Qur'an. Mwenyezi Mungu asema katika suratu Furqan, waqalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Ni mtume gani huyu ambaye yakula chakula na yotembea sokoni kama sisi yotafuta riziki? Laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira au yulqa ilayhi kanzun au takunu lahu jannatun ya'kulu minha wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Unzur kayfa darabu laka al-amthal fadallu fala yastati'una sabila. Tabaraka alladhi insha'a ja'ala laka khayran min dhalika jannatin tajri min tahti al-anha wa yaj'al laka qusura. Mwenyezi Mungu asema nasishindwi kufanya, naweza kumfanyia. Mito, majumba, kusur, yote. I can do it, Allah is saying. Kisha Mwenyezi Mungu aeleza kwamba mwashangazwa na Muhammad mtume wangu kwamba yuko katika suku na yakula chakula. All the prophets were like that. They were human beings. Kisha Mwenyezi Mungu asema, wama arsalna qablaka minal mursalina illa annahum layakuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Hakuna mtume alikuja ila alikuwa yatafuta riziki, yafanya biashara, yuingia katika soko. Ahibati fillah, haya yote ikawa ni challenge. Lakini hapa pana swali. Kwa nini Allah hakujibu dua yao? Kwa nini Allah hakuitikia mwito wao? Kwa nini Allah hakukubali ombi la Quraysh? Why? Na kwa nini Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hakusema ya Rabb, Quraysh wanataka hivi, ikiwa hivi ukiwafanyia wataniamini, kwa hivyo tufanye. Why didn't Rasulullah even do that? Hikma iko kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad wal Hakim fil Mustadrak. Hi hadith ibn Abbas radiyallahu anhu asema, qal saala ahlu makkah an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam an yaj'ala lahum as-safa dhahaban. Watu wa Makkah walimjia Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, akaambia, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, sio sema wewe ni mtume, sisi tutaka muujiza. Muujiza gani? Hii jabali ya Safa al-Marwa, hii as-Safa, wachana na Marwa, as-Safa hii tunataka Mwenyezi Mungu abadilishe, aijalie kuwe ni gold, dhahabu kuanzia juu mpaka chini. Wa yunahiya al-jibala anhum, na awaondoshe majabali katika Makka. Fayazra'u, ili wapate kupenda kuweka mimea, wapate kulima. Mtume sala sallam akaambiwa, in shi'ta an tasta'ni bihim wa in shi'ta an nu'tiyahum alladhi sa'alu. Akaambiwa, Jibril akashuka akaja na ripoti kutoka Mwenyezi Mungu, wahi. Mtume sala sallam aambiwa, ukitaka, whatever they ask, ukitaka will not give them, tutangoja tuone nani atakayekuamini bila hii mambo kufanya dhahabu na nini. Na ukitaka asema, an yu'ishita nu'tihum alladhi sa'alu, whatever they ask will give them. Wanataka dhahabu tutafanya, wanataka jabali ya dhahabu tutafanya, tuondoshe majabali Makka, will do that. Lakini kuna condition, fa in kafaru uhliku kama uhlikat man qablahum, wakikufuru baada ya kubadilisha jabali kuwa dhahabu, baada ya kuondosha majabali katika Makka, if they refuse, wakakataa kukuamini, wakakufuru, basi mjue ya kwamba wataangamizwa. Mtume sala sallam akasema, la bali istani bihim. Jibril mwambie, Allah mimi naomba awasubirie, asiwapatie miujiza. Mwenyezi Mungu akashukisha aya, wama mana'ana an nursila bil ayati illa an kadhaba biha al awwalun. Ahibati fillah, kwa nini Quraysh hawakupewa walichotaka? Why? Na walikuwa naomba, we say we want this, we want this, we want this. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ajua ilmu al-ghaib, Mwenyezi Mungu ajua yaliyofichika. Na kwa sababu li'annahum lam yas'alu mustarshidin wajadin
وإنما سألوا متعنتين ومستهزئين. Shida ya Quraysh ombi lao haikuwa ni kwamba wanataka kweli waone, is it possible, huweza kuwa, that was not the issue. Sababu Quraysh walikuwa wanauliza maswali, badilisha hii kwa jabali, badilisha hii jabali ya Safa kwa dhahabu, tuondoshe majabali katika Makka. Sababu yao kuuliza maswali haya si ati kwamba wanataka kujua ukweli, no, walikuwa wakifanya istihzai na kumsumbua na kumkejeli Rasul. That was the problem. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alayhi wa sallam akakataa, akasema, ya Rab, na kuomba usibadilishe. Kwa nini? Kwa sababu maswali yao hayakuwa ni maswali ya kutafuta haki. Maswali yao yalikuwa ni yenye kuleta taabu na kuwa na shaka. Maashara al-Muslimin, Mtume sallallahu alayhi wa sallam, Mwenyezi Mungu amemshukisha kuwa ni rahma wala si adhabu. Mwenyezi Mungu asema, wama arsalnaka illa rahmatan lil'alamin. Mtume amekuja sallallahu alayhi wa sallam ni rahma kwetu, si adhabu. Sasa yeye angesema, ya Rabbi wapatie, wale wangeangamizwa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa sallam alinyamaza, wala hakusema hivyo. Na kuonesha kwamba Mtume alikuwa ni rahma, hadithi iliyokuja katika sahihi Muslim an Abi Huraira radhiyallahu anhu, qila ya Rasulullah, aliomba, ee Mtume wa Mwenyezi Mungu, ud'u ala al-mushrikin, tia dua wa laani hawa mushrikin, Mwenyezi Mungu awaangamize, wanatutesa, wanatusumbua, hawataki kuongoka. Ewe ya Rabbi, inua mkono wako waangamizwe, Allah watoe katika dunia waangamie. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inni lam ub'ath la'ana wa innama bu'ithtu rahmatan. Akasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mimi sikuletwa hapa duniani kuja kulaani watu wapate kuangamizwa waingizwe motoni. That's not my job. Mimi nimekuja kuwa ni chanzo cha rahma, watu kupata rahma ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mtu akipata rahma ya Mwenyezi Mungu ameingia peponi. Yudkhilu man yasha'u fi rahmati. Ahibati fillah, katika hadithi nyingine pia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad wa sahih ala sharti Imam Muslim, hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema, Quraishi wakakuja na swali nyingine, wakakuja na ombi lingine. Qalat Quraishu linnabi sallallahu alayhi wa sallam, ud'u lana rabbaka yusbih lana safa dhahaba. Wakasema, mwambie Allah badilishe jabali ya safa kuwa dhahabu. Fa in asbahat dhahaban ittaba'nak. Ikiwa itabadilika jabali ya safa kuwa dhahabu, tutakufuata. Waarafna annama qulta kama qult, na tutajua yale uliyosema ndo yalivyo. Bimaana umesema wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, basi kweli wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Fasala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rabbahu azza wa jal. Sasa ilipofika kwamba wanataka jabali, wanataka hivi, wanataka vile, akaamua Mtume sallallahu alayhi wasallam, emwacha aombe jabali ya Safa iwe ni dhahabu. Let us try this. Huenda wakaongoka, sio? Asema Ibn Abbas, fasala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rabbahu azza wa jal. Akaja, akamuomba Mtume sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala, faatahu Jibril alayhi salam. Jibril akashuka. Aliposhuka, faqal, akamwambia, in shi'ta asbahat lahum hadhihi as-safa dhahaban. Ukikubali wewe Muhammad, tutabadilisha hii jabali yote as-safa kwa dhahabu, madamu umemwomba Allah. Faman kafara minhum ba'da dhalika 'adhabtuhu 'adaban la u'adhibuhu ahadan min al-'alamin. La hawla wala quwwata illa billah. Akaambia Allah, mwambie ukitaka
si umeniomba, mimi nimekubali, niko tayari. Hii jabali ya Safa nitabadilisha kuwa dhahabu kama unavyotaka. Lakini jua ya kwamba nikibadilisha kuwa dhahabu, basi ujue ya kwamba yule ambaye atakayepinga, atakayekufuru, nitawapatia adhabu ambayo sijawahi kumpatia hiyo adhabu mtu mwingine. La haula wala quwwata. Adhabu ya kaumu ilikuwa tofauti tofauti. Kaumu Nuhu waliangamizwa kwa mvua, sio na maji. Thamud, kaumu Aad, wengine kwa sauti, wengine kwa upepo, rihan sarsar. Kaumu Firaun wakaangamizwa kwa bahari. Sasa adhabu zimekuja. Kaumu Lut walibebwa paka juu wakapelekwa upside down. Hali kama hii, Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, ujue nitawapatia adhabu, yale yaliyopita hiyo ni kidogo, nitawapatia adhabu ambayo sijawahi kumpatia mtu yote. So are you ready for that? Sikizeni maneno ya Jibril. Asema kwamba Allah yuasema, inshita, ukitaka ewe Muhammad, asbahat lahum hadhihi safa dhahaban. Hii sasa hivi jabali ya Safa itabadilika kuwa dhahabu. Faman kafara minhum ba'da dhalik, lakini yule mtu ambaye atakayekataa na akakufuru Qur'ani na kukukataa wewe na kunikataa mimi, adhabtahu adhaban la u'adhibuhu ahadan min al-alami. Wa in shi'ta, na ukitaka, the second option, fatahna lahum abwaba at-tawba, tutawafungulia mlango wa tauba. Wamesema maneno haya, wamenikosea heshima, lakini wakiniomba msamaha nitawasamehe. Sasa chagua katika hizi mbili. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rabb, ewe Mola, la, usibadilishe Jabal Safa kuwa dhahabu, bali iftah lahum abwab at-tauba, ya Rabbi, wafungulie mlango wa tauba, wafungulie mlango wa tauba. Wamekukosea, lakini siku zile watakao kurudia wapokee. And that was the deal between Allah and Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sisi ummat Muhammad sallu alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Na hii mlango wa tauba ilikuwa iko wazi. Mtu yoyote leo mpaka kiyama kisimame, akija na madhambi yoyote, Allah atampokea. Kwa sababu sote tulioko duniani, Waislamu na sio kwa Waislamu, tuko katika ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sisi ni ummatu marhuma. Akiwa ni kafiri akaingia katika Uislamu, tauba yake inakubaliwa, hata kama alimtukana Mwenyezi Mungu, alimkosea Mwenyezi Mungu, yote anasamehewa. Ndio hii aliposema, ya Rabb, bal iftah lahum abwaba tauba. Kadhalika katika waumini ambaye atakayeteleza akarudi, na yeye pia atakubaliwa tauba. Awe mtu amefanya nini, tauba yake itakubaliwa. Na ushahidi huu uko wazi. Tutakuja katika darsa inayokuja, tutamzungumzia mtu anayejulikana kama Amr ibn al-As. Amr ibn al-As ni katika viongozi wa Makka. Na darsa inayokuja tutaona Quraysh waliposhindwa kuitisha miujiza, wakaona Mtume sallallahu alayhi wasallam hashukishi miujiza, wakaamua kuwatesa Waislamu zaidi. Maana mateso ilipozidi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, nendeni, msikae tena Makka. Nendeni wapi? Habasha. Wakaamua kwenda Habasha. Darsa inayokuja tutazungumzia hiyo. Na aliyetumwa kwenda kumhonga kiongozi wa Habasha Najashi ni Amr ibn al-As. Alipewa mazawadi, warudishe tu, watese tu, waue. Huyo Amr ibn al-As alikuja kusilimu baada miaka mingi baadaye. Na hii kisa ili tufahamu, Mtume kusema bal iftah lahum abwaba tauba, Amr ibn al-As alikuja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ili hali Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni kiongozi,
akaja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aliwatesa waislamu akawaua waislamu akawapiga waislamu akawafuata waislamu mpaka Habasha kutaka kuwarudisha Makka. Tutakuja tutazungumzia kwa undani darasa inayokuja, lakini ilifika wakati akakubali uislamu akaenda mpaka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona hakusema huyu alifanya hivi na hivi na hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hamu yake ni mimi na wewe tuingie janna. Sallu alaihi. Alipomuona kwamba huyu ataka kuingia katika Uislamu, alimpokea salawatu rabbi wa salamu alaihi. Na makosa alizozifanya. Na Amr ibn al-As alikuwa yajua the damage, yani hatari na taabu aliyoletea Uislamu na shida. Paka alipofika kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, toa mkono wako, ubayuk, mimi sasa nataka Uislamu. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akatoa mkono wake, na Amr radhiallahu anhu akataka kushika mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, lakini alipokaribia alirudisha nyuma akasema no. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akabakia mkono wake iko hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, malaka ya Amr, una shida gani? Una shida gani? Amr akasema, ya Rasulullah, mimi nitaingia kwa Uislamu under one condition. Nitaingia katika Uislamu kwa sharti moja peke yake. Utanikubalia hiyo sharti? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sharti gani? Akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimefanya mambo makubwa sana na nimekuudhi wewe na nimeudhi Waislamu na nimefanya madhambi mingi. Mimi nitaingia kwa Uislamu kwa sharti moja, nisamehewe madhambi zangu kabla Uislamu. Je, hiyo itawezekana? Ama nikiingia katika Uislamu madhambi yangu bado nayabeba na mimi? Tueleweni swali. Ya Rasulullah, mimi nitaingia katika Uislamu ikiwa madhambi yangu yataisha. Lakini kama naingia na babu kuna madhambi yangu, then hapo pana maswali. Nitafikiria tena. Mtume sallallahu na mkono wake uko hivyo akamwambia, ama alimta ya Amr, wewe kwani hujui ya Amr, anna alislamu yajubu ma qablaha. Allahu akbar. Hujui ya Amr ya kwamba Uislamu unavunja yote iliyokuwa kabla hapo. Kwa hivyo wewe ukiingia sasa, anything ulifanya before that umesamehewa. Kisha akamuongezea akamwambia, wa anna taubata yajubu ma qablaha. Na mtu leo hata kama yeye ni Muislamu na amefanya makosa na amesema mimi hapa nilipofika sidhani kama Allah atanikubali, akaamua kumrudia Mwenyezi Mungu, anything before that tauba Allah nasafisha. Wa anna hajjal mabrur yajubu ma qablaha. Na haj iliyokuwa sawa, almabrur, iliyotakasika, iliyokuwa safi, inasafisha kitu chochote baada hapo. Amr aliposikia hivyo akarukia mkono. Akasema, niko tayari ya Rasulullah. Niko tayari sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, leo tumefahamu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuomba Allah atufungulie mlango wa tauba. Namna anavyotupenda. Sisi tumpenda, sio? Sallu alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ahibati fillah, hii ndio rahma yake salawatu rabbi wa salamu alayhi. Namna anavyotupenda. Maashara al-muslimin, Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipewa Qur'ani kama muujiza. Na mwenye kusoma Qur'ani akajua maana yake,
akazingatia, akayetekeleza mafundisho ya Qur'ani katika maisha yake, itamtosha, ni muujiza mpaka kiyama saa. Ndipo Mwenyezi Mungu auliza sema katika suratul Ankabut, awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumin mu'minin. Mwenyezi Mungu auliza katika Qur'ani, kwani Qur'ani hii haitoshi? Is it not enough? Mpaka muhitaji miujiza mwingine? Kwani Qur'ani kitabu cha Mwenyezi Mungu haitotoshi? Wallahi yatotosha. Ni sisi tukisome, tujue maana yake, tuzingatie, na italeta khairi duniani na akhira. Tutapata khairi ya dunia na akhira. Maashara muslimin, wakati umeisha, lakini katika darasa inayokuja, Quraysh tutazungumzia namna walivyobadilisha mbinu zao. Walipoona kwamba Waislamu wanazidi, wamejaribu kumchallenge Rasulullah wakashindwa, walijaribu kumchallenge Allah Subhanahu wa Ta'ala wakashindwa, wakaona sasa hapa wacha tuanze kuwatesa. Walipofika haki ya kuwatesa, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia Waislamu, nendeni tokeni, mateso hapa imekuwa too much, nendeni katika ardhi al-Habasha. Na hii ndo hijra ya pili, tutazungumzia katika darasa inayokuja. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi zetu, tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie tauba yetu, tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya rahma, tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi zetu sisi na wazazi wetu na wake zetu na watoto wetu. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina, wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuq wal-'isyan, waj'alna min ar-rashidin. Allahumma inna nas'aluka khayra ma sa'alaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu 'alayhi wa sallam, ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أحسنتم وجزاكم الله خيرا.